Alienda kupita anazunguka kwa barabara. Kapeleka wapi? Si alikuwa ameanza pale jana usiku. Anataka kujua akasikwa kapeleka wapi. Alikuwa anaoka machuma. Sasa anakuja hapa sasa tena kwa hivi. Sasa anazunguka pale alienda kupita anarudi. Jana alikuwa hapa akatoa maguo. Tuseme kama saa hii gari iko bio, sitamgonga. Hasara imekujia nani? Sasa mtu kama yule tungemchukua tumpeleke Madare. Naye polisi wachukue hiyo. Ikini lakini ndio ndio migi. Hivi akaenda huko chini akaanza kusimama kwa highway. Kaamua wakaona kuliko wakufe, wakafunga barabara side moja na side nyingine muoko amuokoe juu huyo kijana amegoroka. Kitaudokita muno anake udari sikeire fagire sikeire anake matiri mawira ni cirugire jo marorete wa kunywa dawa na kunywa jo na kunywa jo makora yani merutoki. Leo tamuwa ni dua desperation. Kwa hiyo yani zingi zile affect yana ke ni tuge ni ke ni desperation ni watu wake ya mawira.